kulikuwa na kizazaa katika duka moja huko Eldoret pale wanawake wawili waliponaswa wakiiba mafuta ya kupikia. Visa aina hii vimekuwa chungu nzima humu nchini, huku wamiliki wakijihami kwa kuweka kamera za CCTV na kunasa picha zifuatazo. Siku zao 40 zikiwa zimetimia, wanawake hawa walijaribu kuziba nyuso zao kwa aibu. Hii ni baada ya kushikwa katika duka la bidhaa rejareja mjini Eldoret wakiiba mafuta ya kupikia. Wakikiri kuwa walikuwa watatu, baada ya kuwahadaa wahudumu walitaka dawa za maumivu. So kumbe kudilak nikaona hao wengine wakitoa mafuta wakaweka kwa mfuko. Toka upande gani? Njoro. Yeah? Njoro. Njoro, anatoka Njoro. Mathalan mwanamume huyu anaiba kwa umakini katika duka la bidhaa huko Naivasha. Anaangalia kando ili kuhakikisha kuwa hakuna aliyemgundua, na kisha baadaye kuchukua vile vilivyompendeza. Akiwa amebahatika, lakini sio kwa muda mrefu, alipita bila kugunduliwa na kisha kukamatwa akiwa nje. Wamekuwa wakiiba sana, wamekuwa wakienda, hata si mara ya kwanza, juu hii ni mara ya kwanza tumewashika, na tumekuwa tukipata variances kwa stock zetu. Visa kama hivi vikiwa vimezidi na vikiwa vimepata wajanjauri wengine, akina mama wakijifunza mtindo huo na kupatwa wakiwa wawili wawili. Katika duka hili huko Bungoma pia wakiwa wamenaswa, wameiba nywele za kubandika. Onyo kali limetolewa dhidi ya wezi wa aina hii, chumba chao kikiwa motoni. Huku wamiliki wa maduka hayo wakijihami na kamera aina ya CCTV, polisi wakiwa wamearifiwa kuhusu visa hivi na kuchukua hatua dhidi yao. Saita Swale, KTN Leo.